Kwingineko ni kwamba wavuvi katika eneo la Tiwi huko Matuga katika kaunti ya Kwale wanapinga uchimbaji wa mchanga wa bahari ambao unaendelezwa na halmashauri ya bandari nchini KPA. KPA iko kwenye harakati za ujenzi wa bohari la mafuta katika eneo la Kipevu katika kaunti ya Mombasa. Wavuvi hao wanalalamikia kupungua kwa viwango vya samaki kutokana na uvunaji huo wa mchanga. Na kupata kujua mengi, basi tunaungana na mwanahabari wetu Niki Gitonga atupashe zaidi. Asante mwanamisi, na kwa sasa nipo tu katika eneo la Tiwi ambapo nimekutana tu na wavuvi katika eneo hili ambapo wanasema kwamba karibia miezi miwili tangu halmashauri ya bandari nchini kuanzisha shughuli ya uchimbaji wa michanga ama pia pamoja uvunaji wa michanga katika bahari Hindi kutoka eneo la Likoni hadi katika eneo hili la Tiwi, basi imeathiri pakubwa idadi ya samaki baharini. Ni kutokana na uharibifu wa mazingira baharini pamoja na zile nyumba za samaki maarufu zinazofahamika kama matumbawe. Tukifahamu kwamba zoezi ama uchimbaji wa michanga na uvunaji wa michanga sio swala geni hasa kwa wavuvi katika eneo hili la Kwale ama hasa wale ambao wanategemea bahari Hindi, kwani mwaka 2015 kampuni ya ujenzi wa reli ya kisasa ama China Roads and Bridges walihusika katika uchimbaji huo wa michanga ambapo karibia tani 800,000 ziliweza kuchimbwa za michanga katika bahari Hindi, na basi ikaweza kuathiri pakubwa pia idadi za samaki na kuweza kuwahatarishia kipato chao wavuvi katika eneo hili. Hii ni licha basi ya inaitwaje hii National Environmental Tribunal kwamba mwaka huu 2015 kupiga marufuku China Roads and Bridges kuchimba mchanga, lakini hawaliendelea tu na hizo juhudi zao na mchanga huo kaweza kuchimbwa na basi kafanikisha ujenzi wa reli ya kisasa. Na kwa sasa halmashauri ya bandari nao sasa imejihusisha pakubwa kwa uchimbaji wa mchanga katika bahari hii ya Tiwi ama bahari Hindi, na wavuvi sasa wanalia kwamba hawajahusishwa kikamilifu. Kutaka mengi, wacha nijiunge tu na mwenyekiti wa wavuvi hawa, anaitwaje huyu Safe Zivara, atueleze zaidi je kilio chao ni kipi. Zivara, njoo tafadhali hapa mbele, tueleze mbona mwalia sana. Tuna masitikitu makubwa kwa sababu ya uchimbaji uliofanyika bandarini port. Kutokea mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 kuna uchimbaji unaendelea na bado hatujafikiriwa kama washikadau wa bahari. Kwa hiyo sisi tuna malalamiko kwa serikali waweze kujua kwamba huko chini kuna wananchi ambao wanaumia kwa uchimbaji wa baharini. Na wakati ulikuwa anaanza kuchimba, je, pengine waliwafuata wakawahusisha na wakawaambia kwamba je kuna hali fulani wataweza kuwapatia fidia ili angalau pengine pia shughuli za ujenzi wa bohari waweze kuendelea? Hakuna chochote walichopata wala hatujafuatwa kwa kuna shughuli ambayo itaendelea. Isipokuwa tu tulishutukia tu ni kazi inaendelea, na tukianza kupiga nduru tunaambiwa wachana na hao ni watoto, hao watu wasikusumbue hao. Kwa hivyo ungetakaje kufanyweje? Mimi ningetaka sisi kabla bado isimamishwe ile meli kwanza ambayo inafanya kazi mpaka tuelewane tuone vipi litakuwa. Lakini kuna watu walilipwa, wenzeni wao walilipwa na KPA. Nyinyi mlilipwa ama ilikuwaje? Ndio kilio chetu hicho kwamba tunataka haya maeneo yetu yasonge mbele kwa sababu hatukuhusishwa kwenye malipo wala kwenye vikao. Haya, acha tuongee na Riziki Vyombo ambaye anahusika katika masuala ya mazima ya wahudumu wa baharini. Nyinyi mmeathirika vipi? Maana mchanga wa chimbo huko ndani, nyinyi mnashughulika na wageni, mwathirika vipi? Sisi kusema kweli huduma zetu tuna deal na watalii. Sasa sisi huwa tuna organize diving, tuna organize snorkeling, tuna organize fishing. Sasa punde tunapopeleka wageni wetu wanasema hakuna samaki, hakuna corals, hiyo bahari imejaa vumbi. Na pia ukichukua pesa za mgeni na kiwa huduma zikuwa nzuri ni ulipe pesa. Na unajua sisi ni wagai. Tukichukua pesa namna hiyo na mgeni kiwa amefanya shughuli, tayari sisi huwa tunaingilia masuala mengine, pengine kuna vijideni vidogo vidogo. Na tukuuliza zaidi kulingana na vile ambavyo inasemekana wenzetu wasijui wapi walilipwa. Na sisi tukiuliza naambiwa hii maneno bwana aliisha. Tukiuliza aliisha namna gani, naambiwa nyinyi mko na siasa nyingi bwana, hii maneno itaendelea. Serikali ikisema kitu huwa hakifutiki. Kwa hivyo wageni hawaji tena, ama wakienda huko ndani ya bahari hawaoni hizo coral reefs ama matumbawe? Shida nini hasa? Shida ni kuwa hawaoni hayo masuala kwa bahari. Na wakirudi chini huwa tayari hiyo biashara itaharibika.
kiwango cha kuwa mwenye hoteli atakosa, na wale ambao na huduma za chini huku kama beach operators pia watakosa, kwa sababu risk ikiwa ndani ya hoteli na sisi wagai huku chini tuna nini, tunafaidika. Sasa acha niongee na Munir Ramadhan kwa kifupi. Wewe nafahamu ni mvuvi, kwa hivyo samaki upati tena ama mwapata kidogo kidogo? Anza. Kwa jina naitwa Munir Ramadhan Mkauli. Mimi ni mvuvi wa miaka mingi, kama miaka 30 hapa. Kutoka wakati huo kipato chetu kilikuwa kikubwa sana. Lakini kutoka hii wakati wa meli ilipoingia, kipato chetu ni kidogo sana, kimerudi chini mpaka dakika zingine tunatoka bila kitu. Ulikuwa mkivua samaki kiasi gani, nasema vuaje? Ke maji. Ulikuwa tukivua size ya kipato kile cha kawaida kama kilo 50, kilo 30. Lakini kwa sasa kilo nyingi umepata ni 5. Kwa hivyo pesa hamna. Sasa pesa hatuna, na tuliahidiwa kuwa tutapata chochote kwenye uchimbaji wa ule meli. Lakini paka dakika hatujapata hata shilingi. Ndio. Kwa hivyo mwavua hakuna nyinyi. Tuavua hakuna. Kwa hiyo njaa itatuua sisi. Haya, poleni. Acha nimalizie, tuzungumze na Said Mwanyiro kwa kifupi. Je, ni wavuvi wangapi wameweza kuathirika na pengine sasa mtachukua hatua gani? Okay, asante sana ndugu Kitonga. Kwa idadi ya wavuvi hasa katika hapa TV BMUs, ni wavuvi wasiopungua kama 210 hivi ambao wameathirika. Na baadhi ya wavuvi tu, si peke yao wavuvi. Mbali na hao pia kuna hao wachuuzi wameathirika vilivyo kwa kukosa kupata hiyo product ya kutoka baharini. Na pia kulingana na threats ambazo bahari yenyewe pia inapata, utapata kwamba dredging ile imecause bahari pia mchanga kutoka na kwenda kwenye maji, kwenda kufidia hizo sehemu. Kwa hiyo kipato cha wavuvi pamoja na wanyama wengine kama vile kasa pia sahii wamepata shida sana kutaga maeneo yale ambayo ilikuwa ni sadakta kwa wao kutaga, wanataga tu chini. Kama vile tumeona kwamba kuna kasa ametaga karibu na maji kabisa, ni kama mita 3 tu kutoka na maeneo maji yale yanafika. Kulingana na hali hiyo, imewafanya wakazi wa Tiwi ama wachuuzi wa Tiwi na wavuvi wa Tiwi kukosa imani na shirika la KPA kutokana na vile wanavyofanya kule majini. Kwa hivyo mwatakaje kwa kifupi, tumalize tuende studio. Actually turudi tulipo tukiwa hapa kwenye hali ya matangazo, ni kwamba sisi kama washikadau wa bahari, ile meli istopishwe, waje wakae na sisi, na pia pili waelewe kwamba tayari washatuharibia pale. Tumekosa hiyo kipato chetu. Tuje tukae chini, tuzungumzie kipato ambacho tungekuwa tukipata, sasa hii tumekosa. Watufidie ile pale mahali ambapo tunatakiwa tupazibe. Haya, asante. Wamesema wenyewe wanataka kupewa fidia. Tukifahamu kwamba hata katika mwaka 2015 basi waliahidiwa kwamba iwapo mvuvi atakuwa kama pengine yuko na boti, yuko na nyavu, alipaswa kulipwa fidia ya shilingi 150,000, na ule mwingine ambaye hana pengine ni mvuvi tu alipo shilingi 50,000, pamoja na ule ambaye ni mchuuzi wa samaki alipo shilingi 40,000. Lakini wakati huo mwaka 2015 hadi kufikia sasa, basi hizo pesa hawajaziona, bali wanaziona paa. Na sasa wanashangaa, je, halmashauri ya bandari nchini vile inaendeleza uchimbaji wa michanga na uvunaji wa michanga katika bahari, wanajiuliza je, watalipwa hiyo fidia ama yatakuwa tu yale yale ya mwaka 2015? Tunajua maji yanaruka. Wacha turudi studio, sio tukabebwa na maji hapa.